Chama cha Mapinduzi yani CCM chasisitiza haki na wajibu katika kuwahudumia wananchi kwenye ofisi za umma Mwenezi Makonda. Watumishi wa serikali nchi nzima pamoja na Watanzania wengine kwa ujumla, niwaambie kweli, haijalishi mtu yupo kwenye ofisi gani, kinachotakiwa ni kuwathamini wananchi wetu na sio kuwadharau wengine na kuchagua wa kuwaheshimu kisa cheo au pesa. Yatupasa kutambua sisi binadamu wote ni sawa. Tuwatendee watu mazuri, kila unayekutana naye hakikisha unamthamini, sio kwa sababu anakupa pesa, bali kwa sababu ameungwa kwa mfano wa Mungu. Unayemtendea mabaya, ipo siku utamkuta ameketi pazuri kama leo unavyomwona Makonda ameketi pazuri. Hayo ni maneno ya Mwenezi, lakini pia aliendelea, Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba binadamu wote ni sawa na hakina ubaguzi wowote. Nilipoomba kura toka kwa wananchi, tuliahidi kuwatumikia pasipo kujali dini, kabila wala hali zao tofauti za kiuchumi. Lengo letu ni kuwatumikia katika usawa, na ndiyo dhamira kuu ya rais na mwenyekiti wa CCM Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo ni lazima haki itendeke, na katika hili chama hakitasita kuwachukulia hatua za kinidhamu wale wote wenye tabia hii katika ofisi za umma. Mwenezi Makonda ameyasema hayo wakati akiongea na wananchi wa jiji la Mwanza, akiwa kwenye mwendelezo wa ziara yake kanda ya Ziwa leo tarehe 12 Novemba 2023. Naam, tukisalia hapo hapo kwenye sakata zima la chama, bado tunabaki na katibu mwenezi hapa. Katika kurasa nyingine pia ya mtandao wa kijamii inatuambia, usipokuwa madarakani wanasema hali yake mbaya. Hali haiwezi kuwa mbaya kama unamcha Mungu, Mwenezi Makonda. Namnukuu hapa, Nakaaga naangalia watu wakikuona haupo madarakani wanasema hali yake mbaya. Hali haiwezi kuwa mbaya kama unamcha Mungu, na kwa kasumba hiyo, kama sasa hivi unashangaa mtu anatuma meseji, simu zangu hazipokei. Hao wanaokutafuta sasa hivi ni wa kipindi hiki, wakikuona umeshapata cheo. Sasa unajiuliza, mbona wewe mwenyewe ulikuwa haunitafuti? Au sababu unaona nimepata cheo ndio umeona unitafute tena? Tuache tabia ya kumpenda mtu kutokana na cheo chake. Cheo ni dhamana tu, kuja na kuondoka. Mimi sipendi mtu anayemheshimu mtu kwa sababu ya cheo chake au pesa. Unaweza kwenda ofisi fulani, unajieleza na haki yako, hakuna anayekusikiliza. Lakini kiongozi akipiga simu, nataka fulani msikilize, utaambiwa, samahani, njoo njoo, unapewa na kiti na chai. Hii ndani ya Chama cha Mapinduzi haikubaliki, na kwa sababu serikali inatokana na chama hiki, basi tutalishughulikia. Ni watolee mfano tu, mimi na baba yangu yule pale, na kipindi baba alikuwa kondakta, anakata tiketi, mimi nabeba magunia na watu napandisha juu ya basi. Basi lenyewe lilikuwa linaitwa Mungu Hana Choyo, katika stendi ya pale Nyakato. Lakini leo hii tupo wapi? Kwa hiyo unayemdharau leo, huwezi jua kesho maisha yake yakoje. Mwenezi Makonda ameyasema hayo wakati akiongea na wananchi wa jiji la Mwanza, akiwa kwenye mwendelezo wa ziara yake kanda ya Ziwa